children hapa habari ya hii asay kuachane naye. Maana hiyo hii asay ndio imetanish jina langu vibaya kwenye media. And they will not allow it. Ni swali langu ni moja, ningeomba kwa mchungaji. Pale umezungumza kwa haya mambo yote yalisababishwa na pastor fellowship. Kiongozwa na pastor Kakala. Unafikiri pastor Kakala kwa hapa. Tungependa tujue hii mambo iliendaje, kwa sababu sasa kama hawa watatwati unawakana. Na my point of view ni kuwa hii kuchafuliwa jina ilianza na pastor Kakala. Ningeomba kujua ilianzaje akiwepo hapa ili tuweze kujua pia sisi. Kidogo. Sijui hapo sawa. Kidogo. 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 Nakubaliana na sisi kwamba tusipige na kwamba tuwaache wajadiliane. Lakini tusisahau ya kwamba yuko na point ambayo ameitisha kutoka mwanzo ya kwamba wale wote waliokuwa wamemtaja yeye hawako hapa. Nafikiri kweli eh. Ngoja kidogo bado. Wale walioko hapa. Ngoja kidogo. Sasa secretary anasema kwamba wengine wamekuja. Na tunataka kusikia. Ila sahadari yangu ni kwamba tumekuja hapa kutengeneza. Hakutaharibika kitu. Mbona unakuwa na wasiwasi? Hakutaharibika kitu. Kwa nini? Watu wa Mungu wameniahidi hivyo. Kwa sababu gani? Tafadhali tujue ya kwamba lengo letu ni kutengeneza na tukitoka hapa tuwe tumetengeneza mtaa mzima. We are leaders and we are having following out there. So kile mtakacho kisema hapa na kiwe kimefikiriwa vizuri katika hekima ya kiungu na kisemo hicho. Asante. Karibu. Changie kuhusu kwamba hasa pale nimesema kwamba katika wote wale wahusika wa mtaa aliwatai kwamba tuwe na wao mmoja. Mimi niko nasema yeye ikiwa kama sisi hapa kama ndugu aliosema ile bana sisi ndugu wa Malindi town tumeikana hapa kwa ajili kufundisha ile kitu hicho. Kisha kufundisha hapa ukitoka hapa kwenda kuambia wale wenzetu walio nje wale wakali kwamba yale mambo tumeyafundisha sisi mbali umemaliza na yako sawa. Yale aliyosema labda si kweli labda si sawa. Labda ni bwana mkubali kwamba atakuwa tena vile alipokuwa ushona ili tufike pale kwa lengo. Lengo ni suluhisho kwa na suluhisho kwa vijana wasome. Na ikiwa vijana hawasomi sio tunasema sio tunasema hata hasa pale kama hakusoma shule angeweza kusoma bendi. Ni kweli ndio? Ni kweli. Angeweza kusoma bendi lakini alikuwa shule akajua na akaweza leo kuhubiri. Ikiwa anasoma shule angeweza kuje na kusema wale vijana kama hawatasoma kesho tutakapokuwa wema kwa kuhubiri tutakuwa wema pasta kwa wema shehe lakini kama hawakusoma tuwai watakuwa ni wakora mpaka tena mtaani na kupoteza vijana wetu. Kwa hiyo ni kwamba yeye pasta bali kwa kutengeneza mjadala kama Mungu ni kwa njia nzuri na kutoka hapa tupeleke ujumbe waite wale kwamba sisi ni ndugu tunafikisha maisha. Asante baba kwa hayo malengo pia tuliyozungumzia na lengo letu kubwa ni kuleta uwiano kule mtaani. So naona ni heshima kubwa kumpatia nafasi Bishop MacKenzie kujieleza katika hili swala na kwa sababu Pastor's Fellowship unaona wameingia basi nao watatusaidia kusuluhisha hili jambo ili tukitoka tukawe na mwelekeo mmoja. Karibu. Nataka kusema kama sisi zote hapa ni watu wazima, si ndio? Na kuna kauli kama kamati iwe form the letter has to go halia, si ni kweli? Hatujakubali hapo kwamba barua ilikuwa iende mapema, si ndio? Ikaenda jana ambapo hiyo barua ingeenda hiyo siku tulikuwa tumesema iende angekuwa sasa naye ameleta apology yake ndio tusitaim kuja kukaa hapa tukose kufanya ile majadiliano ambayo tunataka kufanya. Hiyo ni ya kwanza, ni kuomba msamaha kwamba hiyo barua haikwenda wakati unafaa. Hiyo ni kwanza point ya kwanza. Kwa sababu kama barua ingeenda hiyo mapema hata mimi nikiitwa pale kwa mkutano lazima nipewe sai nijipange. Sasa aliitwa na akapewa barua jana. Kuongea ule ukweli hapa hatuna unyama, tunataka kusuluhisha. Tunataka kusuluhisha na sababu tete mapatano. Barua ingeenda kuchelewa hiyo ni apology kwa niaba ya kamati. Sisi mtendaji tulipanga barua ileto kesho yake na ikachelewa. Kwa hivyo utatusamehe. Na kwa sababu hiyo yeye kutoka kwake nyumbani alikuwa ameandika katiba yake. Iwe itakubalika, haitakubalika.
kwamba yeye alikuwa anataka ABCD hivi na hivi na hivi. Hata kama tutaka hapa kuongea yale ambayo tutataka kuongea, tumsimamishe aongee. Amesema hataki watu ambao hawapo. Sasa kakala yuko na pastor Spiritus hao ambao walikuwa wanataka wamekuja, ndio wamesema ndio wahusika wakubwa. Sasa mimi ningeomba hivi, si wamerongwe wahusika wakubwa kwa sababu wamekuja, mjadala afanye nini wanze tujue pale tutafikia. Wale wengine kama tutakapo mkutano mwingine waitwe ili tufanye kazi kwa nini rais. Asante mama, nafikiri hapo tulikuwa tumekubaliana hivyo na ombi la secretary, na naona kama hakuna mtu mwingine ambaye ana tofauti ya hivi. Tuokoe wakati kwa kumpatia bishop nafasi ya kutuelezea yale ambayo anataka kuelezea. Hata itabidi nisimame sasa, maanake naona najaribu kuwa wazi lakini bado wale ambao wameingia huku sasa hivi wajiintroduce wao wafanye mfano. Najaribu ya kwamba ili jambo liweze kuchukua muda mfupi iwezekanavyo, lakini inaonekana tunataka kufanya mchezo wa sema rudia, sema rudia, na hiyo ndio kitu ninaavoidi. Maanake nimesema kutoka mwanzo katika barua yangu ya kwamba muda ni mfupi iliyoitwa na Kiswahili. Nashukuru umeapologize kwa hiyo, lakini hiyo haijapeana ruhusa ya mimi kuendelea na mkutano. Nashukuru kwa hiyo. Kile ambacho kiko ni ya kwamba nimesema kuna stakeholders, na back in your mind you should remember that there is a case pending in court, na hiyo case pending in court inahusisha OSPD, OCS na DCC ikiwa pale. Na nimesema from the beginning, kwa nini nimtaje Pastor Kakala, ya kwamba vita hivi nilivyo navyo, Pastor's Fellowship akiwa yeye ni kiongozi, ndio walianza juu yangu. Na nikasema ya kwamba siwezi kuendelea kujibu maswala yale ninatakana kuyajibu kama Pastor's Fellowship as a whole wako hapo. Maanake walipoketi wakadiscuss hawakuwa watu wanne, hawakuwa watu watatu, they were over 30 and I know the number because I was fed back. They were over 30. Kwa hivyo